بعدما أماتنا وإليه النشور أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. كلا جambo analolifanya mwanadamu huwa lina matokeo yake. Kila jambo unalolifanya lahu atharuhu, lina matokeo yake. Sasa yategemea matokeo yakawa mazuri au matokeo yakawa mabaya. Matokeo yanapokuwa ni mabaya kutokana na kile kitendo ulichokifanya, matokeo yale huitwa madhara au maafa. Kwa madhara ni matokeo ya kitendo ulichokifanya kikawa matokeo yake hayakuwa mazuri, basi huitwa madhara au maafa. Katika lugha ya Kiarabu inaitwa afat, maafa, au al-adrar, au madhara. Ninakusudia kwa muda mchache huu kuzungumzia adrar au athar au afat الطلاق، مدارة أو معافى يتلاكى. تمسيما unapotekeleza jambo linaweza likawa lina madhara au lina manufaa. Sasa nataka nizungumzie kwa muda huu mchache madhara au maafa ya talaka. Sote hapa tufahamu talaka ni nini, na nikana kwamba talaka inafahamika sana katika dini ya Kiislamu. Ndio utasikia sana talaka, mtaliki, talaka, talaka. Ni neno ambalo lazunguka sana katika jamii ya Uislamu. Lakini hii haimaanishi neno hili liko kwetu tu peke yake. Neno talaka, nimefanya research katika Bible, limetajwa mara tano humo. Talaka, talaka limetajwa mara tano. Na ndani ya Qur'ani neno talaka limetajwa mara 12. Limetajwa mara 12. Sasa katika mtazamo wetu wa Kiislamu, talaka ina definition yake, ina maelezo yake tofauti na upande wa dini nyinginezo. Kwa sababu wasema kuna tatliq na atwalaq. Tatliq ni ile hali ya kuvunja ndoa, talaka ni ile hali ya kuachana. Kwa hivyo wakasema katika mafundisho ya zamani ya dini hizo iliruhusiwa tatliq, ndoa kuvunjwa, na ndoa huwa inavunjwa mahakamani. Sasa mimi sitaki kuzungumzia talaka na vigawanyo vya talaka, utaratibu wa talaka. Nataka nizungumzie adhuraru talaka, madhara ya talaka. Kwa hivyo wewe kama ni mwanandoa uliopo hapo au ndio unapanga kuingia katika ndoa, inahitajika uyafahamu haya, kwa sababu leo kwa bahati mbaya baadhi ya watu wametumia chombo cha talaka, yani wametumia talaka ndiyo suluhisho la migogoro ya ndoa.
eti watu wanapokuwa wanandoa wanapokuwa wanazozana su utafahamu ikawa ipo basi eti suluhisho ni uamuzi wa talaka. Nadhani kwa aliyehudhuria Ijumaa iliyopita tumezungumzia makosa yanayotekelezwa na baadhi ya wanandoa pindi wanapoachana. Wajua inatakiwa kidini kabisa watu wanapoachana basi kuachana kwao kuwe kuna manufaa zaidi. Yaani wanapoachana kupatikane manufaa zaidi ya yale waliokuwemo. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini mbona haipatikani? Watu wanaachana madhara yanakuwepo. Wakati inatakiwa watu wakiachana pawepo na manufaa. Kama vile Qur'ani ilivyoeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Wa in yatafarraqa, endapo wanandoa wataachana wakatalikiana wakaachana, angalia matokeo yake, yughni Allahu kullan min sa'ati, kila mmoja kati ya hawa wawili mume na yule mke, yughni Allahu, Allah atamkwasisha, Allah atamkwasisha. Angalia neno atamkwasisha, atamtajirisha, atamnawirisha. Yughni Allahu kulla min saati, kila mmoja Mwenyezi Mungu atamkwasisha kwa wasaa wake. Yani huko wanakokwenda watafungukiwa kimaisha hao walioachana. Lakini mbona halipatikani hili? Kwa sababu ule utaratibu uliowekwa wao kuachana haukutumika. Kwa hiyo baraka inaondoka. Kwa hiyo mtu anaoa akiacha, anaoa na mwingine naye anaolewa akiachwa, anaolewa akiwachwa. Hivi ndivyo ilivyo. Sababu ukiangalia katika Qur'ani ilipoeleza utaratibu wa watu kuachana, yani ni wachache sana wanandoa wanaotumia huo utaratibu. Kwa sababu ukiangalia, kwa nini basi mnapotaka kuoana kuna utaratibu fulani uliofuatwa? Wazee waliitwa wakapeleka posa, wakakaa, mazungumzo yakaanza, ushauri, sijui pesa zikatajwa, mambo mengi utaratibu unapangwa hapo. Hatimaye ndoa ikapita vizuri tu. Lakini subiri wakati wa kuachana sasa. Hakuna utaratibu wowote. Mume anakuwa na uamuzi wake, mke naye anakuwa na uamuzi wake. Mbona hakufuata yule utaratibu wa mwanzo? Sasa jamaa, imefika kiwango tutaka kuachana. Haya, tutumie ule ule utaratibu. Tuwaite wazee, kufanye maneno, mambo kama haya. Mbona hakufanywa hivyo? Na ndio Qur'ani imeeleza watu wafanye hivyo. Fad'u hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Waitwe wazee katika familia ya mume na waitwe wazee katika familia ya mke. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Ikiwa kweli pande zote mbili zataka suluhisho, Allah ataleta taufiki yake hapo. Hii ni aya. Lakini kila mmoja ukaza kamba upande wake. Mimi ndio niko sawa, yule ndio mwenye makosa. Kwa hiyo mume wakati wa kumwacha mkewe anakuwa na uamuzi wake binafsi, akaiandika ile talaka binafsi. Sasa hapo talaka kama hizi ndizo zinaleta maafa, zinaleta madhara, na mwisho ambao hauhimidiwi mwisho wake.
Kwa hivyo lazima walioachana kwa utaratibu ambao sio mzuri. Si Qur'ani imetuambia fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsani, shikamaneni kwa wema. Na kama ikitokezea kuachana, basi watu waachane kwa wema. Lakini ushawahi kuona watu wameachana alafu wakutana njiani wasalimiana vizuri? Wanapoachana kila mmoja anachukia yake, amchukia yule aliyemwacha, wachukiana, hawasemeshani kwa uzuri. Sasa hili halitakiwi katika dini. Watu wanapoachana, udini unaendelea kuwepo na undugu wa kidini. Sio kwa kuwa aliniacha basi namchukia, au nilimwacha namchukia. Hiyo itakuwa watu waliachana kwa ubaya. Tayib, watafiti wanaeleza, wajua wao wanadai kwamba wamevumbua ya kwamba wanaoathirika zaidi, wajua wanaoathirika ni wengi katika mparaganyiko wa mwachano ule. Mtu anayedhulika zaidi, anayeathirika kisaikolojia ni mume. Mwanamume anapomwacha mkewe, basi mwanamume ndiye anayeathirika kiakili. Wameligundua hili, lakini pakasema sio nyinyi mliogundua, Qur'ani likishaeleza kwamba mwanamume ndiye anayeathirika. Pigo kubwa ile, blada inamrudia, ingawa kila mmoja alivuta, lakini saa mmoja anapoacha inamchapa, kuna mmoja atachapa. Sasa wasema mume ndiye anayeathirika zaidi kuliko hata yule mke. Kivipi? Kwa sababu Allah katika Qur'ani anaeleza wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa dalili za kumjua Allah na alama zake ni kwamba amekuumbieni kutoka katika nafsi zenu wanawake. Hao wanawake kazi yao nini? Litaskunu ilehim, ili mpate utulivu. Nyinyi wanaume, ili mpate utulivu kwao, ili mpate utulivu. Kwa mwanamume anapokuwa na mke, roho yake imetulia. Sasa ndio wakasema anapoacha anakosa ile sakina. Kwa hiyo pigo kubwa linakuwa kwake, ule utulivu anakosa. Hii ni hakika. Kwa hiyo tuanze kutaja kwa haraka haraka baadhi ya afati wal athari wal adrari litalaq. Maafa na madhara yapo mengi. Mimi nitataja 13 kwa haraka, nipate kujua ala kumbe talaka ina maafa yake mengi tu yasiyojulikana. Maafa ya kwanza na madhara ya kwanza, farhatu lishaitani, unamfurahisha shetani. Hakuna jambo analolipenda shetani katika ulimwengu huu kama watu kuachana. Mafundisho ya dini yameeleza hivi. Sijui unazini shetani, sijui unaua, yani kuachana kunamfurahisha shetani kuliko hata kuua, kuzini, kunywa pombe, kufanya kila aina ya munkar. Labda mtaona ajabu nikisema hivi, lakini wacheni iwe hivyo ya kwamba hakuna jambo katika madhambi linalomfurahisha shetani kama wanandoa kuachana. Huwa kuna vigelegele na rufiji na ngoma za furaha kwa shetani pindi wawili wanapoachana.
Mtume sallallahu alayhi wa sallam aeleza katika hadithi ilo sahihi, inna shaitana yadau arshahu ala almai, hakika shetani aliweka kiti chake cha enzi baharini. Kuna eneo fulani huko baharini, kuna makao makuu ya shetani, iwe ni pembe tatu za Tarmut, iwe ni wapi au Devil Sea sijui wapi, almuhim baharini kuna kiti cha enzi cha shetani, yani utawala wa shetani ulitorokea baharini, sababu Allah aliwafukuza wote katika nchi ili wanadamu waje watawale, mashetani wakafukuzwa na majini. Kwa hivyo shetani akaenda akaweka kiti chake cha enzi baharini. Kuna eneo fulani katika bahari uwezo ukafika huko. Inna shaitana yadau arshahu ala almai. Ujio shetani alitaka kujifananisha kama Mungu, kwa kuwa kiti cha enzi cha Allah kiko juu ya maji. Arshi ya Allah iko juu ya maji. Wa kana arshuhu ala almai. Arshi yake ilikuwa juu ya maji, uko juu. Sasa shetani naye akakiweka kiti chake cha ufalme wake baharini. Thumma yursilu sarayahu, kisha anaanza kutuma vikosi vyake. Msidhani yule shetani mkuu anafanya kazi za kuja kuwashawishi watu, yeye amekaa huko, ana wafuasi, ana vikosi vingi, na kila mwanadamu huenda amewekewa mashetani zaidi hata ya watano, wanakuandama tu hivi. Yule shetani mkuu yuko baharini amekaa anasubiri ripoti. Thumma yabuthu sarayahu, kisha anaeneza vikosi vyake vije nchini kufanya kuwashawishi watu. Fa'adhamuhu fa'adnahu manzil, yule atakaye katika hawa vikosi waliopelekwa, kila mmoja anatakiwa alete ripoti ya kile alichokifanya siku nzima. Fayati ahduhu, mmoja wao umwijia ibilisi akamwambia, bana leo nimeandamana na fulani, nimehakikisha mpaka amezini, amefanya uzinzi. Shetani umwambia, ma faalta shay'an, hakuna lolote uliofanya patoka. Anakuja mwingine, na mimi leo nimefanya hivi na hivi mpaka akasema uongo leo, toka hapa, hakuna lolote uliofanya, uenda akatubia huyo. Anakuja mwingine, na mimi nimefanya mpaka wakateta wakapigana, toka hapa, hakuna lolote uliofanya. Sasa yule atakayepata cheo cha karibu na shetani na kuvalishwa crown, taji, na yule shetani, ni yule anayekuja akasema, niliondoka asubuhi hapa nikaenda katika nyumba ya wanandoa wawili, nikajaribu kuleta tashwishi kati ya wawili hao, wakaanza kugombana, hatimaye nikahakikisha wakaachana. Hapa sasa shetani umwambia, jongea, ubnu minni, njoo hapo, karibia hapo. Fayalbisuhu tajun, uvalishwa taji, akiambiwa wewe ndio uliifanya kazi nzuri. Sasa angalia hapo. Sasa ukiangalia ni kwa nini shetani anafurahishwa na jambo hili? Sababu shetani hataki maendeleo kwanza ya uzao wa wanadamu endelee kuzaana na wawili kupendana. Yeye kazi yake ni kutaka kuleta vurugu. Na pia kuna hadithi moja inaeleza
hata furugu nyingi za wanandoa zinachangiwa asilimia kubwa na mashetani walioko ndani ya ile nyumba. Waweza kuwa mmeoana vizuri na mnasikizia tu machukiana, vurugu. Ndio maana katika hadithi nyingine inasema mmoja wenu anapokiendea kitanda chake akikukute, kuna baadhi ya vishetani vinarusharusha dawa hapo ili mje mlale, asubuhi mnapamkia mnachukiana, wanatafuta njia za kujikurubisha kwa shetani mkuu. Hao mashetani alafu ni kwa nini uchawi ulikuwepo? Angalia, soma historia ya uchawi, uchawi wa mwanzo uliotengenezwa. Sababu ukisoma historia ya uchawi, waanzilishi wa uchawi walikuwa ni shetani. Walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Mashetani zamani ndio walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Uchawi wa mwanzo uliotengenezwa na shetani ulikuwa ni uchawi ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawji. Aya inaeleza hivi, uchawi wa mwanzo uliotengenezwa ulitengenezwa kwa ajili ya kuwatenganisha, ya kutenganisha kati ya mume na mke. Zamani wa mwanzo waliojifundisha uchawi, Allah anaeleza katika Qur'ani, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawji, baina al-mar'i wa zawji, baina al-mar'i wa zawji. Wanajifundisha uchawi wa kuwatenganisha mtu na mke, mtu na mke, kisha baadaye ndio zikatengenezwa chawi nyingine. Kwa hiyo shetani akatengeza kifaa hicho cha kuvuruga nyumba. Kwa ndio maana ikasemwa watu wanapoachana, kwanza ni furahisho kwa shetani. Shetani anafurahikia jambo hilo. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kutaka kufurahisha shetani, kama tumeona katika mafundisho ya dini. Lakini hata hivyo, maafa ya pili, inhiyaru al-usra, umeporomosha nyumba, jengo la familia linaporomoka. Wajua wanandoa ni matofali mawili na misingi ya kujenga, ya kwamba wanakutana, alafu ndio mti unaota unatoa vitagaa ambao ndio watoto hao. Lakini leo sasa shina limeparaganyika, wanandoa wameachana. Kwa hivyo lile jengo walilolijenga litaporomoka hakan. Sasa iweje leo? Ulikuwa wajenga nyumba yako ya kifamilia kabisa, alafu leo unakuja mnaachana, basi ni kana kwamba unavunja lile jengo ambalo umelitolea jasho kujenga. Na ndio maana utaona katika mafundisho ya dini nyingine hawaruhusu. Unajua sheria ya Mungu, kuna sheria za zamani na sheria mpya. Sasa sheria ya zamani, ilikuwa watu wanapooana hakuna kuachana, ni kufa ni kuishi, ni kufa kuzikana. Lakini baadaye sheria ikaletwa, sasa kuna talaka. Sasa ndio maana ukisoma sheria ya zamani utaona ya kwamba hakuna, hairuhusiwi mtu kumwacha mke, na ile mke anayeachwa akaenda kuolewa na mume mwingine anazini huko. Mafundisho hayo yameshikiliwa na baadhi ya Wakristo. Kwa hakuna talaka, dhehebu ambalo limeshikilia hakuna talaka ni dhehebu la Katoliki. Katoliki wamekata watu wakioana hakuna kuachana, hata kama mke amefanya nini hakuna kuachana, labda kuivunja ndoa tatliq, waende kule kwa mkubwa papa nini, kwe kuna utaratibu. Lakini talaka tu mume nimekuacha hakuna.
kuna nchi mbili, nchi mbili, Vatican, nchi iliyomo katika Italy. Hii ndio nchi ambayo hairuhusu kabisa mume kuacha mke. Hairuhusu kabisa, hairuhusu. Mkishaoana ndio hivyo. Na Ufilipino hairuhusiwi watu kuachana, isipokuwa Waislamu ndio wameruhusiwa. Waislamu wakule wanaruhusiwa, lakini asiyekuwa Muislamu hairuhusiwi. Ni kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kweli ina maafa yake, inaporomosha, inhiyarul bait, nyumba inaporomoka kabisa kutokana na maafa ambayo mengine yanayokuja. Lengine la tatu, taathiru ala al-aulad aqliyan wa khuluqiyya wal muanat. Talaka inachangia pakubwa kuathiri watoto kiakili, kitabia na mateso. Wanandoa mnapoachana na ilhali mna watoto, pigo kubwa linawaangukia wale watoto. Wale watoto ndio watakaoathirika pakubwa. Wajua wanandoa wanatakiwa wajue wanapoachana wasione kwamba wamefurahishana kwa kuachana. Madhara makubwa yanaelekea wale watoto. Tayari wale watoto wataathirika kiakili, kitabia na kia, na pia katika hali ya mateso. Watoto wanaweza wakateseka mno, wakajikuta wanatakiwa watembee barabara panda kwa wakati mmoja. Wakati barabara ilikuwa ni moja, sasa barabara zimekuwa mbili. Mtoto anahitajika guu moja huku, guu moja huku. Leo nenda kwa baba, leo nenda kwa mama. Mtoto hajui, lakini anajikuta anahitajika leo aende huku, aende huku. Malezi yanaparanganyika. Imefanyiwa utafiti, asilimia kubwa ya watoto walioharibika mitaani, tabia zao zimekuwa ngumu. Vyanzo ilipatikana kwamba hawana baba, mmoja hana baba au hana mama, walitengana au mmoja alikufa kati ya wazazi wake. Wajua Allah amejalia, kumbe ulezi lazima patikane watu wawili, lazima. Ikiwa ni mmoja, ulezi utakuwepo lakini utakuwa umele, yani uko nusu. Ili mtoto aleleke vizuri, lazima papatikane walezi wawili. Tena mlezi awepo mme na mke, sio wawili wanawake wawili wamle. Aa, lazima mmoja awe mwanamme na mwingine awe mwanamke. Pale pale nyumbani utaona mama, baadhi ya kina mama ulegeza misimamo yao mikali kwa watoto wao. Mtoto akafanya jambo, mama akamkaripia, lakini mtoto aendelea kunifanya. Lakini apotajua, ngojea baba yako aje, nitamuelezea kidogo. Mtoto anaingiwa na hofu. Kwa hiyo kuna upande mmoja ambao una nguvu fulani, lazima pawepo na watu wawili, mmoja awe ni mwanamume na mwingine awe mwanamke. Ndio maadili na tabia kidogo ile mtoto anaweza akanyoka. Kwa hivyo wanandoa wanapoachana, wajue wamemwathiri yule mtoto, yani wamemwathirisha maisha yake, tuweza tukasema hivyo. Mtoto wakati mwingine ujikuta lahu muanat, anateseka kwa sababu yule baba ataoa mke mwingine au yule mama ataolewa na mume mwingine. Kwa hiyo hao watoto wanaenda kulelewa na mama wa kambo, na huko ndiko kunaweza kupatikana mateso kwa wale watoto. Baba akaona, ah, huyu mke wangu ananitesea watoto wangu kwa kuwa si watoto wake. Tuliwahi kutaja miongoni mwa mambo yanayoleta vurugu pia katika ndoa ni
mama wa kambo juu ya wale watoto. Kwa mama wa kambo atahisi watoto wale hawataki kumtii, kumheshimu kwa kuwa yeye si mamao. Kwa hiyo anaanza mateso pale. Watoto wanateseka kutokana na miachano yenu. Kwa miongoni mwa madhara na maafa yanayopatikana katika wawili kuachana, yanawaendea watoto. Hata kama mtoto alikuwa na maendeleo mazuri, performance nzuri katika shule huko, huwa yanarudi nyuma. Mwalimu mmoja alikuwa simulia, asema palikuwepo na mwanafunzi mmoja, yani anashika vizuri, anafanya bidii, yeye ndiye alikuwa akishika namba ya kwanza, mpaka walimu walikuwa wanamshangaa. Ikaendelea hivi akiwa darasa la tatu la nne, ipofika darasa la sita mtoto ikawa anaonekana ana feli, kila nini failure, na anaonekana ana huzuni pale darasani, wenzake ikawa wanampita, yani ile hamu pia kusoma haipo. Sasa walimu wakataka kujua kwa nini huyu mtoto mwanzo ilikuwa hivi, leo amekuwa hivi. Walipofuatilia ikapatikana wazazi wake wameachana. Sasa ni kumbe ilikuwa huyu mtoto anapopasi vizuri mtihani wake, anaporudi nyumbani baba alimpongeza sana na kumpatia motisha mzuri na zawadi na nini. Mtoto alifanya bidii, kila akirudi nyumbani anapongezwa, mtoto afanya bidii. Lakini leo mwisho wa siku yule aliyekuwa anampongeza hayupo tena. Wajua watoto wanataka motisha, vitu vya kuwasukuma kufanya jambo, zawadi, surprise hizo. Sasa mtoto anafurahi, anafanya bidii, au mtu wa kumpati, hata kama si zawadi basi maneno mazuri, basi mtoto afanya bidii. Lakini leo mwisho wa siku yule aliyekuwa anamwambia hivyo hayupo. Sasa akirudi nyumbani, aliyekuwa akimwambia haya fanya homework yako hayupo, wa kumsupport hayupo. Haya, mstawa wake unaanza kuporomoka, unaanza kurudi chini, hamu ya kusoma inaisha. Ndio huyo sasa anakuwa failure. Nini? Kutokamana na wanandoa wameachana, kuachana ima kwa kifo au wameachana kwa talaka. Kivyo vyote ile mtoto huanza kuathirika huko, maendeleo yanarudi chini kabisa. Watu mtoto huyo amerogwa, ni hasadi, sijui nini. Ni wanandoa wameachana, kwa hivyo nguvu zile zimeparanganyika, matokeo pia ile mtoto ameathirika. Kwa hivyo ni miongoni mwa maafa na madhara. Kwanza kuna mada tu, madhara yanayompata mtoto baada ya wazazi wake kuachana. Hiyo ni mada special, ina mambo mengi hapa, nataja tu kwa mpito, lakini hiyo ni mada mustakila, mada ya kando kabisa, madhara yanayompata mtoto baada ya wazazi wake kuachana. Yapo madhara mengi. Haya, lengine ghadab au kurhu lilatfali ahda abawaihi, itachangia pakubwa watoto au mtoto kumchukia mmoja wa wazazi wake. Lazima liwepo hilo, ataonekana mmoja, itachangia mtoto kumchukia mmoja kati ya wazazi wake. Kama ni yule mtoto yuko kwa mama, mama anamjaza fikra, babako ndio mbaya, ona kaniacha hivi. Kwa hivyo inatokezea yule mtoto kumchukia baba au kumchukia mama, lazima iwepo. Mtoto atataka kujua aliye mbaya kati ya wazazi wake ni nani. Kwa hiyo itategemea yule mtoto atakuwa wapi. Akiwa kwa baba sana ataona mama ni mbaya,
akiwa kwa mama sana ataona mama ni mbona kamwacha mama. Kwa hivyo itachangia kuruhu, inachangia kuchukiwa na mtoto. Na pia kad yuathir ala ziwaji thani, kumwacha mke au kumwacha mume kunaweza kukaleta athari kwa ndoa yako ya pili. Wewe mume umeacha ukaenda kuoa ndoa ya pili, au wewe mke umeachwa ukaenda kuolewa kwa mara ya pili na watoto sasa wapo, itaathiri hiyo ndoa yako. Hili limesemwa na watafiti. Tumeona wanandoa walioachana wakaenda kuoa huko na ilhali wana watoto. Sasa hao watoto hawa, kwa sababu lazima patakuwepo na mawasiliano. Mke ameolewa ana watoto wa mume aliyeachwa, aliyemwacha. Sasa huyu mke aliyeolewa yuko katika ndoa ya pili hii, ampigia simu yule mume wake wa kwanza, babake fulani, watoto wako wanahitaji kadhaa na kadhaa na kadhaa. Baadaye yule mume wa pili anagundua kwamba kuna mawasiliano hapa. Simliachana mbona tena mambo ya simu na nini? Ah, nilikuwa nampigia watoto wako wanahitaji Hiyo ndoa itaanza kuingiwa na dosari. Au labda mume umeenda kuoa mke mwingine baada ya kuacha yule wa kwanza. Sasa yule wa kwanza anakupigia simu kwa sababu kuna mawasiliano ya watoto. Haya, mke wako huyu wa pili anajua kuna mawasiliano, analeta tena furugu katika ile ndoa. Kwa nini mliachana bado mwapigiana simu? Kwa vitu hivi unashindwa sasa ujikontroli vipi? Kesi kama hizi tumeletewa mpaka ikafikia kiasi tunawaambia sasa sikizani. Sababu tukiangalia ni njia gani atakazozitumia yule mume kuleta pesa za matumizi kwa yule mke aliyemwacha kwa watoto, wakati yule mke ameolewa. Kwa mume anaona anadondolewa. Ilifikia wakati kuna mume mwingine amwambia mkewe, sasa hawana chochote, wameishiwa. Amwambia mkewe, bana kuna yule mume wako na mpigie simu mwambie watoto wanahitaji chakula huko. Kwa hiyo yule mume anatumana pesa, ni kama analisha ndoa nyingine, analisha watoto, analisha mke, analisha na yule mume. Huyatokezea hivi. Kwa mume anajihisi ya kwamba anamlisha beberu mwenzake, lakini mke anashikilia ni pesa ya chakula. Yule mume asema kwani huyo mume aliyekuoa hana chakula cha kulisha hao watoto? Hao watoto ni wako, uwalishe wewe. Lakini haiwezekani wewe ukapeleka unga eti hii ni ya watoto wangu, eti yule mama akapika chakula analisha watoto, atalisha pia na mume pia atakula. Hiyo iko, utashindwa kujimaintain, utashindwa kabisa katika hali ya kujipangilia vizuri, itakuwa inavuruga vuruga. Na haya ndio maafa ya talaka. Ilifikia wakati sasa inabidi tunashindwa njia ya kuwasaidia watu kama hawa. Sasa wewe mume sikiza, ili kupasiwepo na mawasiliano kule, kama unataka kitu kupeleka kwa mke wako aliye na watoto, aliyekuwa mtalaka wako aliye na watoto, leta hapa ofisini, tutapeleka sisi. Zipo ndoa nyingi zimevunjika za pili baada ya kujulikana kumbe mke bado ana mawasiliano na yule mume wa kwanza kwa sababu ya watoto. Mume anatoa talaka, toka hapo, rudi kwa huyo mume wako wa kwanza. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua utajipanga vipi, kwa sababu patakapokuwa panahitajika pesa ya chakula cha watoto utafanyaje? Utamwita mtoto, njoo nikupeleke hotelini ukale, ndio itakuwa njia labda rahisi. Asubuhi unamchukua twende ukanywa chai. Sasa kama wewe uko Mombasa na yeye uko Nairobi, mtoto ameenda na mama Nairobi kule, mama yake anakupigia simu na yuko kwa mume mwingine, mtoto wako huku
hana chakula. Sasa na mbili unatumana pesa. Pesa zikinunuliwa chakula analiwa, yule mume pia anakula. Kwepa na kwepa na yani utashindwa kujikontrol vizuri. Na hivi ndivyo ilivyo, na itabidi ukubaliane na hali kama hiyo kwa sababu ndio athari na matokeo ya talaka. Na pia shuuru bilwuhda walhusni wa fukudanu sakina. Miongoni mwa maafa ya talaka inapelekea wewe kujihisi huzuni. Watu wote siku zote walioachana huwa wanaingiwa na huzuni. Kuna kipindi kigumu kinawapitikia hapo, wanajihisi upweke. Wajua mazoea mabaya, wewe umezoea kila siku wafuliwa, wapikiwa na nini na nini. Ndio maana tunasema mwanamume ndio anaathirika pakubwa. Hata akijitia mabani anajikaza, lakini yeye ndiye anaathirika zaidi. Ilikuwa ukienda kazini ukirudi ushaekiwa maji bafuni, ushapikiwa, ushapigiwa pasi. Haya mmeachana, haya yote utayakosa. Shuuru bilwuhda, utajihisi upweke. Nyumba inakuwa ina ukimwa, ukimya fulani, na panakuwa kama pana ukiwa, kama pamefelewa na mtu hivi kimya. Wafukudanu sakina, na ukosefu wa utulivu, kwa sababu mke ni utulivu wa moyo. Ulioa ili moyo utulie, lakini hicho kitulizo cha moyo na kiburudisha chomacho hakipo tena. Kwa hivyo tashuru bilwuhda, kipindi hichi lazima kitakupitikia. Ndio maana wengine wakaenda wakana pombe kujaribu kuondosha stress hizi, sijui wakafanya hivi, afanya kila namna kuondosha mawazo haya. Hili lazima kila walioachana liliwapitikia, yaani mpaka kurudi katika ile hali ya kawaida iliwachukua muda. Inabidi sasa mazoea ya kuanza kurudi kula mahotelini. Ulikuwa hauna hayo mazoea, mara umekula hotelini, mara umeua na tumbo hivi. Ukija nyumbani umechoka, ujipikie mwenyewe, ujifulie mwenyewe, kila kitu ndio raha hiyo. Kwa hivyo ni maafa na athari inayopatikana katika swala zima la kuachana. Lengine, shuuru bilistinafi lilhaya, ni kwamba ni kana kwamba tena unaanza maisha mapya, unatakiwa uanze mwanzo. Hili lazima linakupata, utajihisi ya kwamba tena inatakiwa uanze mwanzo, kwa sababu umebomoa lile jengo, jengo limebomoka. Kwa hivyo inahitajika tena, ni kama unaanza mwanzo, uanze tena swala la kutafuta mke aliye bora. Ni mchakato mkubwa swala la sasa. Na pia yule mwanamke pia anajihisi ndio tena anatakiwa aanze mwanzo swala la mimi kutafuta mume wa kunioa tena, ndio naanza mwanzo. Ni kama maisha tena yanahitajika yanaanza mwanzo, na hili lazima litampata yule aliyeachana. Wale walioachana watajihisi sasa jengo limeporomoka, tena wanahitajika waanze mwanzo swala la kutafuta mke, swala la kutafuta mume, tena maisha yanaanza hapo. Lengine, kuachana huko kumepelekea athari yake, watu wamejua umuhimu wa ndoa na neema waliokuwa nayo. Wajua ilisema unapokuwa ndani mwa neema huwa huioni. Wewe ukiwa na afya huwa huioni, mpaka ukiugua, hala, kumbe afya ina umuhimu wake. Sasa kuna wanawake wengine wanapokuwa ndani ya ndoa wakawa wanafanyiwa kila kitu, hawaoni umuhimu. Lakini umuhimu utaonekana pale mtakapoachana, ndio utajua, la, kumbe nilikuwa ndani kwa neema kubwa. Kwa hivyo athari ya ndoa, athari ya talaka inaleta athari kumuonesha yule aliyeachwa au aliyeacha umuhimu wa neema aliyokuwa nayo. Wapo sahihi wanawake wanajuta,
wamejua raha ya ndoa, lakini sasa wamejua baada ya wao kutoka vile walivyokuwa wanavipata wanavikosa. Kama alikuwa akipelekwa na gari sokoni, anuliwa hichi na hichi, neema kama hizi amezikosa, anazijua, anajua neema na umuhimu wa mume baada yeye kuachwa. Ndio maana utaona baada ya wanawake wameachwa, mwisho baadaye huyo anarudiwa tena, anaamua kurudi katika ndoa yake, sababu alipotoka aliona umuhimu sasa wa yule mume. Ni kweli alitoka akaenda akaolewa na mume mwingine, akaona tofauti iliyopo kati ya mume wake wa kwanza na wa pili. Kwa baadaye analeta tafrani ili mradi arudi kwa mume wake wa kwanza. Warabu walisema malhubu illa lilhabibi alawali, hakuna penzi isipokuwa lile penzi la yule mpenzi wa kwanza. Mwanamke siku zote hata akiwachwa hatowahi kuja kumsahau mwanamme aliyembikiri. Siku zote hata uleo na wanaume wangapi hatowahi kumsahau mwanamme aliyeubikiri ubikira wake. Hilo lilisemwa na wahenga wa Kiarabu zamani. Sasa ndio maana utaona ameachwa baadaye, sasa anajua kwamba Allah kumbe nilikuwa katika neema. Kwa hiyo anatafuta njia za kuweza kurudi. Kwa hiyo athari ya talaka inaleta kuweza kujua neema ambayo ulikuwa nayo na neema ya kuoa kuolewa. Afadhali mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, lakini ambaye ashawahi kuolewa akaachwa, wakati mwingine ndio akajua umuhimu wa kutangulia. Wanakuja mimi pale ofisini na listi na wanawake wataka kuolewa, kama wataka mke njoo pale ofisi. Kwa hiyo ukiangalia katika hiyo listi wengi ni wale wameachwa. Ustadhi bana, naona haya, naona afadhali nije niseme mimi bana nitaka mme. Kwa nini iwepo hiyo? Kwa hiyo kuna wanaume wataka wake, wamehisi sasa ubache na ni mbaya zaidi kule kukaa upweke. Na kuna maafa mengi tuliyoeleza huko. Ndio maana tunasema kuna tofauti kati ya mwanamke ambaye hajaolewa na yule ambaye aliolewa akaachwa. Sasa wote wamekaa hawana waume. Yule ambaye aliolewa akaachwa hana mume, huyu ndio anaathirika zaidi afadhali yule ambaye hajaolewa kabisa, sababu hajajua ile raha ya ndoa. Lakini huyu alipata raha ya ndoa kisha akaachwa, kwa hiyo ile raha imesitishwa, anaanza tena kuitafuta. Kwa hivyo hilo ni lingine. Na pia athari ya talaka, madhara ya talaka, kathratu tafkiri wa murajaatu nafsi wa nadami, hilo lazima litakupata. Kathratu tafkiri, utakuwa ni mwingi wa mawazo. Sijapatapo kuona eti mtu ameachana na mkewe alafu iko free, yani ana mawazo mengi yamemjaa akilini. Utampata hata yuko kazini ofisini ashika tama hivi fikiria. Sasa yategemea mawazo yake, anafikiria kwamba uamuzi aliofanya ni mzuri au ni mbaya. Yani nimefikia mke wangu akafanya hivi mpaka nikamwacha. Kwa hiyo anakuwa na kathra tutafikiri, unakuwa na mawazo mengi ya kidini, badili ya kuwaza ya maendeleo, wewe unakuwa kila mara ni wa kuwaza. Na pia wa murajaatu nafsi, na pia wakati mwingine kuisuta nafsi yako, mbona nilikuwa hivi, mbona hiyo ni mwanamke ni mwanamke. Anapoachwa huanza kuirudi nafsi yake. Wajua pigo la kuachana lilofungishwa kidini kabisa, leo mnakuja mnaachana, lazima itakuwa ina athari fulani katika moyo. Moyo huwa inaandikwa lafu kama moyo hivi. Sasa umepasuka huo, una madonda yake na makovu yake, na ndio haya tunayozungumza. Sasa wewe utakuwa, kuna watu hata nadhani labda washawahi kugongwa na gari, atembea njiani ana mawazo mengi juu ya mke wake aliyemwacha. Kuna mzee mmoja
mimi naona alikufa labda kwa sababu ya msongo wa kimawazo juu ya mke wake. Sasa baada hapo alikiwa na husuni, baadaye akaanza kudhoofika, akawa mgonjwa huyo. Niliwahi kuuliza mwenza, mbona fulani waisha hivi? Anasema yaliyompata juu ya mke wake acha tu. Alianza kusikia vibaya. Kwa hiyo aligundua kwamba mke wake kumbe kuna bwana mwingine anashiriki naye katika tendo hili. Kwa hiyo akawa na uamuzi, akamwacha yule mke. Lakini na yule mke alikuwa anampenda sana yule mke. Tatizo linakuja ikiwa mtu alimweka sana katika moyo, kisha ikatokezea mke akamfanyia kitendo kile. Sasa hili donda la moyo, Waarabu wanasema jarahatul qadami lahu iltiamu wala taltaimu ma jarahahu lisanu fil qalbi. Jeraha la mguu huenda likapona, jeraha la mguu huenda likapona, lakini jeraha la moyo haliponi. Kuliponesha jeraha, kujeruhi moyo kunauma zaidi. Sasa nikana kwamba yule mume alipatwa na jeraha la moyo, akaingiwa na huzuni, baadaye akadhoofika, akawa mgonjwa. Hata alikuwa akija kwangu nimsomee nini, lakini ndivyo hivyo alikuwa anaishi. Nikakutana na ndugu yake, akamwambia kwani mbona huyu alikuwa hivi siku hizi ghafla amebadilika? Anasema, akanielezea historia. Baadaye haikuchukua muda, nikatoa taarifa yule bwana alikufa. Kwa kathratu tafkiri, kuwa na mawazo mengi kunachangia kifo cha ghafla, mautul fujaa. Pata mtu amekaa amekufa, nini, amejaza mambo mengi moyoni, anakereketwa ndani ya moyo. Sasa maafa yake ndio kama hayo. Kwa hivyo wanaoachana lazima hivi nitawapata. Sasa yategemea na vile ulivyomweka mpenzi wako katika moyo. Kama ulimweka sana, we sijui utaanza kujirejesha katika hali ya kawaida, sijui vipi. Hata hicho chakula utakapokuwa unakula unaona hakipiti hapo. Waona usiku ni mrefu. Sasa kathratu tafkir na pia wa murajaatu nafsi, kujisuta nafsi. Wanawake walioacha wengine urudi kujilaumu na wao wenyewe, mbona nilifanya hivi? Analaumu nafsi yake. Wa adadami, na pia kujuta. Na pia lengine maafa ya na madhara ya talaka, inhiyaru dakhla al-ishi wal baraka. Inhiyaru, kuporomoka, dakhla al-ishi, dakhla al-ishi, kipato cha maisha, kipato cha maisha kinaporomoka. Wal baraka, na pia baraka inaondoka. Kumbe baraka katika ndoa upatikana kwa uwepo wa mke na watoto. Yule mke na wale watoto ndio kivutio cha baraka katika ndoa. Lakini sasa watoto hawapo, mke hayupo, kwa hiyo baraka nayo inakuwa haipo. Unajua uliambiwa unapooa ili upate kujua kipato kita, kama ulikuwa una kipato kitaporomoka, ni kwamba Allah huwa anajalia wewe mume, Allah anakuwekea riski mara mbili. Si mke yuko nyumbani, ile riski ya ile mke itapitia katika mikononi mwako. Kwa hiyo unapoenda kazini, Allah anatia baraka ya riski ya yule mwanamke. Kwa hiyo ni kweli wewe peke yake ndio unaifanya kazi, mke amekaa. Kwa hiyo utajikuta kana kwamba mke anakula riski yako. Anakula riski yako. Allah ameipitisha riski yake kupitia katika mikononi mwako. Sasa mnapoachana, ile baraka ya riski yake yako ambayo ilikuwa ni yake inaondoka. Kwa hiyo unajikuta unapata pesa kama zile zile, lakini unaona hazikutoshi. Lakini ukiwa na mke wapata mshahara, unaona ule mshahara kana kwamba unajua vile utakao. Mke anasema tufanye hivi, tufanye hivi, na kweli unakuwa. Ndio maana
wanaume walio mabachela wanaopokea mishahara huwa hawana maendeleo yoyote. Walio na maendeleo ni wale wanaume walio ndani ya ndoa. Watu utajirika ndani ya ndoa bana, sio eti utatajirika nje ya ndoa. Qur'ani imeeleza hivi ya kwamba mkioana Allah atakutajirisha kadiri ya uwezo wako. Hebu niambie tajiri yoyote ambaye mtajiri yuko nje ya ndoa. Wote, kila tajiri ana mke, kila tajiri ana mke, kila tajiri ana. Kwa hivyo utajiri unapatikana ndani ya ndoa. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukitaka kuwasika na kuwa na maendeleo ni lazima uingie katika mchakato wa ndoa. Kwa hiyo wewe jiangalie, zamani ulipokuwa bachelor ukawa unapata kimshahara chako, utaona ulikuwa unatumia ovyo ovyo. Lakini utakapoingia katika ndoa akili itakuwa inafanya kazi, hakuna mambo ya kujilialia ovyo ovyo. Mimi mwenyewe zamani kabla sijaoa nilikuwa kila mwezi nanunua kanzu, kila yani nilikuwa yule aliyenioa kabla aliona kabla hapo. Lakini unapoingia katika ndoa lazima unakuwa na mipangilio, vitu vingine unaviweka kando. Ukipata pesa unafikiria chakula nyumbani itakuwa, ufikiri kwenda kununua viatu sijui nini, hiyo ilikuwa kabla. Lakini unapoingia katika ndoa sasa zile pesa unajua namna sasa ya kuji, na hapo ndipo unaweza kupata maendeleo. Sasa mnapoachana inhiyaru dakhla al-ish, kwa itaporomoka kipato cha maisha. Wewe usione ameondoka, sasa nitabaki peke yangu, ule mshahara nitakuwa nala peke yangu na nijulia, ilikuwa siwezi kununua mpaka nikinua kiatu ninue pia cha mke, nikinua kanzu ninue pia buibui. Lakini kwa kuwa hayupo, wewe nitakuwa na maendeleo kama hayo. Ni ubahaduni huo. Ile baraka huwa inaondoka. Ukabaki unapata kile kipato lakini unajikuta hakikutoshi. La 11, maafa na madhara ya talaka kadi yufi ila zina, inaweza ikapelekea uzinzi. Sasa watu ikawa wanafanya uzinifu, yule mke ameachwa. Kwa kuwa ameachwa, sasa amepata nafasi ya kufanya uzinzi. Au yule mume kwa kuwa hana mke atafuta apate mke, inabidi sasa aanze kutafuta njia ya kujitarehesha uzinzi. Utapata mke alikuwa katika ndoa, au mume alikuwa katika ndoa, alipoachana wakaingia katika uzinzi. Hii ni moja hapo ya maafa ya talaka, wanaweza wakajikuta wanafanya mambo yasiyotakiwa kama vile uzinzi. Tayib, lengine suuba tuziwaji bisababi talaka, uzito wa kuoa tena au kuolewa tena kwa sababu ya talaka. Wajua kama umeachwa au umeacha, kuoa mara ya pili huwa pana uzito fulani. Uzito wenyewe unapatikana kwa yule ambaye anataka kukuoa wewe ulioachwa. Mwanamke yeyote aliyeachwa anapotaka kuolewa huwa ushawahi kuolewa wewe na ukaachwa, sasa hapo panakuwa pana alama tu istifhamu, kwa nini? Kwa hiyo panakuwa pana kikwazo cha kuolewa. Sijui nafahamika hapo. Wewe mume ambaye uliacha wataka kuoa mke, yule mke ushawahi kuoa ukaacha, kwa nini? Sasa hizi kwa nini? Sasa inapokuwa mtu aliacha mara ya pili inakuwa ni ugumu mtu kutaka kuolewa umuoe, au yeye wewe umuoe. Huwa mpaka mtu atake kujua sababu za msingi zilizopelekea wewe kuachwa, kwa nini uliachwa. Isije mimi nikakuoa tena ikawa ni hayo hayo. Kwa nini uliacha? Kwa mke naye ataka kujua kwa nini ulimwacha yule mke wako wa kwanza, kwa nini? Sasa fikra nyingine mbovu, mke anatosheka na maelezo ya
ya yule mume, wafikiri kuna siku gani mume atakwambia mimi ndio nilikuwa na tatizo? Hakuna. Kila mmoja atajitetea kwamba mimi yule mke mwenyewe ndio ana tatizo yake, nikaamua kumwacha. Kwa mke naye anakubali hivyo, ah sawa, kumbe mwenyewe ndio alikuwa na matatizo. Kwa hivyo hakuna haja kumuuliza yule mume kwa nini uliacha, kwa sababu matokeo yule mume hatokuelezea uhakika ya kwamba yeye ndio mwenye matatizo hata siku moja awali. Au mke akwambie, ah mimi ndio nilikuwa na matatizo ndio maana nikaachwa. Atafutia upande wake ili wewe umuone. Hivyo ili kuweza kujua kwa nini aliachwa au kwa nini aliacha, fuatilia kuweza kujua historia yake na watu wa kando. Kwa hivyo miongoni mwa athari na maafa ya talaka ni kwamba panakuwepo na uzito na ugumu katika kujiingiza katika ndoa ya pili. Kuna masala kama hayo, maswala hayo utaulizwa, kwa nini uliacha, kwa nini uliacha. Kwa mwanamke ujikuta sijui atatoa maelezo gani kwa mume atakayetaka kumwoa wa pili, kwa nini uliacha. La mwisho kumalizia, talaka imepelekea kuruhu zawaji. Wanandoa mmoja kati ya wanandoa kuchukia ndoa. Wapo wanawake saa hii sitaki tena kusikia mambo ya kuolewa, au wanaume wote ni gora moja. Kwa nini? Kwa sababu ya talaka. Kwa hivyo talaka ipelekea baadhi ya watu kuchukia ndoa. Yupo bwana mmoja alikwambia, "Ah, ustadi, kama sio amrisho la Allah kutuamrisha tuoe, mimi singelioa kabisa. Nachukia ndoa kutokana na majukumu yake na mambo mengi." Sasa kuruhu ziwaji inatokezea baada mmoja ameachwa, anaona mimi afadhali nibaki hivi hivi, sitaki kuoa. Kwa mwanamke anakaa huyo akitajiwa mambo ya ndoa, ah sitaki kusikia kabisa. Wanaume ni hao hao. Pia baadhi ya wanaume nao wanamwambia, ah mimi usinitajie mambo ya kuoa, afadhali nibaki hivi hivi. Awe anaonja nje huko kule nje. Asioe lakini anaonja nje. Abaki hivi. Kwa nini anachukia ndoa? Kwa sababu ya ule kuachana. Haya ndiyo maafa na madhara yanayopatikana katika mchakato mzima wa watu kuachana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.